kazi ambayo ulisema utafanya. Vile deputy wangu president nani deputy wangu president Kiberenge amesema ya kwamba uli promise wa Kenya kwamba ukibeba Biblia ukiweka chini utarudisha bei ya vitu chini. Hatujui kama hiyo Biblia bado iko juu mpaka itarudi chini next year. Na hizi masarakasi zote, hizi masinema unatuaktia, sisi hatuta nyamaza. Na anaambia ule mkora yako ambayo hujui kuvaa, ule deputy wako. Na ningeomba deputy wangu ainaye kwa gachagwa kwa. Unajua gachagwa ndio Kikuyu ya ukweli. Unaona vile anavaa? Longi mara iko namna hii, mara iko namna hii. Hivo ndio wanavaanga. Naambia gachagwa, please, wewe ni deputy president ya Kenya. Anza kubehave kama deputy president. Uwaja kukriti za opposition. Ufai kuambia Kalonzo na ufai kuambia Raila kitu ya kusema na kitu ya kufanya. Hao ndio wanafaa wakuambie. Na hao ndio wanafaa waambie. Sio nyinyi ya kuambia hao. Na mimi nataka ni kuambie. Wamejaribu kuvunja upinzani. Juzi wamekaa chini. Wanakaa, wanajiuliza. Na huyu kijana Gaucho. Na deputy wake na history ya bunge. Hao watu tunafaa tuwafanye nini?